Kwenye umeme, napo nipo bunge mwaka 2015 tulikuwa na vijiji zaidi ya 60 havina umeme. Sasa hivi nasimama imara na ninasema vijiji vyote tumekwisha kupata umeme. Tatizo ni changamoto kwenye vitongoji vichache. Tunaendelea na watu wa TARURA niko nao hapa, watu wanani walea niko nao hapa. Wale yale maeneo ambayo kuna vitongoji havijapata umeme, mumwambie diwani tuvilete kwa watu walea ili kusudi maeneo hayo yaweze kuletea umeme wa REA, wananchi waweze kupata huduma ya umeme. Hapa tunashukuru tumepata umeme, na maeneo mengine ambayo hajapata umeme lazima tuwapelekee umeme. Tunao ni kwamba asilimia kubwa umeme umeshafika katika vijiji vyote vya wilaya yetu ya Maswa. Vilivyobaki ni vitongoji. Lakini pia kwenye vitongoji, kwenye kata hii ya Ipililo kuna kitongoji cha Ngato, Isanga na Ipililo yenyewe. Kwa maana ya kwamba mkandarasi sasa hivi anasubiriwa, ila tulishafanya tathmini ya vitongoji vyote hivyo vitatu. Kwa hiyo muda wowote mkandarasi atafika site kwa ajili ya kutekeleza, kwa ajili ya kufikisha umeme kwa wananchi wa vitongoji hivyo. Asante sana.